kinachotupelekea sisi kuwa na kiburi ni kwa sababu eti tuna mali, elimu, uzuri, cheo. Ndugu zangu, hawa wote ambao kwamba unawaona hapa, hawa ndugu zetu waliozikwa, zote hizo waliziacha hapa duniani na leo wako katika tumbo la ardhi. Kiburi kitakupeleka wapi ndugu yangu? Katika hii dunia utakuwa na kiburi, lakini mwisho wako ni kaburini. Kuwa na kiburi, jigambe, jisikie, kataa haki, wadharau watu, lakini hapa ndiyo mashukio yako. Na ukitaka kumjua